mbali tu na utofauti wa kimaumbile kati ya mwanamke na mwanaume. Upo tofauti mdogo mdogo mwingi katika ubongo wa mwanaume ukifananisha na ubongo wa mwanamke, ambao tofauti huo unampelekea mwanaume kuwa na tabia tofauti kabisa na mwanamke. Tofauti hizi ndizo huleta matatizo makubwa sana katika jamii, lakini zaidi katika mahusiano hasa ya kimapenzi kati ya mwanamke na mwanaume. Watu wengi huamini kuwa mwanamke ni dhaifu kuliko mwanaume, lakini pia kuna wakati watu hao huamini pia mwanaume ni dhaifu, ana udhaifu fulani ambao mwanamke hana, kitu ambacho kinaleta mkanganyiko na kufanya watu kushindwa kuwa na jibu sahihi. Sasa ni yupi dhaifu juu ya mwenzie? Sasa swali, je, kati yao nani ni dhaifu? Je, wapo sawa? Na kama hawapo sawa, ni kwa nini? Na je, imekuwa hivyo ili mmoja atawale au awe juu ya mwenzie? Na ni kwa nini? Sasa hapa tutakwenda kujua haya yote kupitia gender intelligence. Barbara Anis na Richard Nesbitt, waandishi wa kitabu kinachoitwa Results at the Top, Gender Intelligence, wanazungumzia katika ubongo wa mwanamke na wa mwanaume, kulingana na structures au vitu ambavyo vipo katika ubongo ule, vipo sawa lakini vinatofautiana ukubwa au tunasema size. Kutokana na utofauti wa size ya sehemu fulani ya ubongo kuwa kubwa au ndogo, upelekea uwezo au ufanisi wa jambo au mambo fulani kuwa uwezo wa hali ya juu au wa hali ya chini. Mfano, katika ubongo kuna sehemu iitwayo anterior cortex au anterior cingulate cortex. Sehemu hii inahusika na hisia ambayo inaitwa worry center. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zinaonesha kuwa anterior cortex au sehemu ya wasiwasi katika ubongo wa mwanamke ni kubwa ukilinganisha na ya mwanaume. Kwa maana hii, ukubwa wa anterior cortex au anterior cingulate cortex ya mwanamke hupelekea ku accommodate taarifa za uoga nyingi ukilinganisha na mwanaume. Sasa hii matokeo yake ni nini? Hii hupelekea mwanamke kuwa muoga na kuwa na wasiwasi zaidi ukilinganisha na mwanaume. Prefrontal cortex ambayo ni sehemu ya ubongo wa mbele wa binadamu, kama nilivyosema, wa mwanamke ni mkubwa ukilinganisha na wa mwanaume, lakini pia vile vile wa mwanamke unawahi kuwa kukomaa ukilinganisha na wa mwanaume. Wa mwanaume unachelewa kidogo. Kwa hiyo sehemu hii ya ubongo inahusisha zaidi pia na kujitambua, lakini kufanya maamuzi na namna ya kushughulika na taarifa. Kwa hiyo utakuja kuona sasa mtoto wa kike, ukimchukua mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambaye anakuwa wa kwanza kabisa kuanza kujitambua, automatic anakuwa ni mtoto wa kike. Lakini pia vile vile anaweka taarifa nyingi sana katika ubongo wake, na ndio maana hata akienda kwenye tukio, kwa mfano ukimchukua mwanamke na mwanaume wakaenda kwenye harusi kwa mfano, kwa hiyo kesho yake asubuhi sasa ukija kuwauliza, "E bwana, ile harusi ya jana ilikuwa vipi?" utakuja kuona sasa mwanamke anaanza kukuelezea vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe ukutarajia. Ataanza kuelezea labda jinsi harusi ilivyoingia, maharusi walivyovaa, wale wasaidizi wa maharusi, nguo walizovaa, jinsi hadi rangi anakutajia. Lakini pia vile vile atakuja kukutajia kwamba muziki fulani ulichezwa, watu wakawa wanacheza hivi na hivi. Lakini atakuja kukutajia pia chakula kilipikwa na vitu gani, viungo vilivyokuwa kwenye chakula, kulikuwa na chakula cha aina gani. Atakutajia vitu vingi. Kwa hiyo hapo ni kutokana na ile prefrontal cortex yake ilikuwa ni kubwa kuliko mwanaume. Sasa mwanaume ukimwambia kuelezee, yeye ataanza kukwambia, "Ah bwana, harusi ilianza vizuri, ikaisha vizuri. Of course ilikuwa ni harusi nzuri." Ataishia hapo. Kwa utakuja kuona maelezo utakayopata kutoka kwa mwanamke na maelezo utakayopata kutoka kwa mwanaume ni tofauti. Kwa hiyo utakuja kuona sababu hasa ni kutokana na hiyo prefrontal cortex ambayo tafiti zinaonesha ya mwanamke ni kubwa kuliko ya mwanaume. Ukija kuangalia kitu kingine ambayo ni corpus callosum, kama nilivyokuja kuisema hapo mwanzoni, ni nerves. Kwa hiyo za mwanamke zenyewe ni nyembamba na pia ziko nyingi, yani more thinner and ziko nyingi zaidi ukilinganisha na ya mwanamke. Ya mwanaume iko thick
lakini pia ziko chache. Kwa hiyo ule uwezo sasa wa kutoa taarifa kutoka ubongo wa kushoto kwenda wa kulia, kutoa kulia kupeleka wa kushoto, unakuwa ni wa haraka zaidi kwa sababu ziko nyingi na ina accommodate. Kwa hiyo anaweza kashughulika na mambo mengi kwa wakati mmoja, lakini mwanaume hii hapa inampelekea yeye awe a focus katika jambo moja. Kwa hiyo yeye mwanaume anakuwa focused kwa sababu ana uwezo wake ni mdogo kuzichukua taarifa nyingi nyingi kwa wakati mmoja, kuzihamisha kwenye ubongo wa kushoto kupeleka kwa kulia, anapata shida. Kwa hiyo anachukua taarifa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo unaweza kukuta sasa mwanaume amefocus zaidi, yani yeye ana focus zaidi katika taarifa ukilinganisha na mwanamke. Kwa mwanamke kulingana na hii hapa results at the top, anakuambia wenyewe wako wana web like au holistic, kwamba wenyewe ni kama ule utando wa buibui. Kwa hiyo taarifa zinakuja tu zinaza zigzaga nyingi, ndio maana mwanamke anaweza kukupa details nyingi au akakwambia mambo mengi kwa wakati mmoja, na akaweza kuhandle mambo mengi kwa wakati mmoja ukimlinganisha na mwanaume.